vijana wajinga. Wale vijana wawili na ninafurahi majina yao tayari iko na polisi na iko na wazee wa nyumba kumi. Wale vijana wajinga ambao walienda jana kuua watoto wa wenyewe kule Marakwet. Mimi ninasema wazee vijana wenzao washikane wote waende watafute wa vijana washika hao na wapeana hao katika serikali. Hiyo maneno ya kijinga ya kwenda kuua watoto wa wenyewe sisi hatukubali. Hatukubali maneno kama ya kiupuzi kama hiyo. Na mimi nashukuru nyinyi vijana pande hii. Eneo hii yote ya Baringo North na Tiaty tumeishi kwa amani sasa karibu mwaka moja. Nataka mu maintain hiyo spirit ya amani. Na mtu asiwe attracted kwa vita ya wenyewe. Serikali pande hiyo ya Marakwet na pande ya Kerio watatatua hiyo shida na hiyo shida itaisha na watu wetu wa Marakwet tutaendelea kuishi nao kwa amani. Hawa vijana wawili ambao majina yao imeshapeanwa katika serikali tutadeal nao sawa sawa. Hatutaki maneno kama hiyo tena. Hatutaki hiyo ujinga ya kuibiana na kuuana. Hiyo maneno itakoma. Sisi kama Wapokot kutoka Churo, Amaya, Tangulbei, Ginyang na kote huko tumekazivu hiyo kitendo ya juzi na atuko ndani. Na tunaomba kabisa watu watumie njia yeyote ya kuwashika wakora kusudi amani irudi na tuishi na Marakwet kwa njia ambayo inafaa. Sisi tumesikizana. Ukiiba hata kuku ya wenyewe, unajibebe mziko yako, unabeba kurudumu yako ya shida, unabeba paskili yako ya shida, hatutakawa tena shida. Kila mtu atapebe mziko yake ya wizi na yule mzuri apebe kwa uzuri. Mimi nimefurahi sana kufika hapa leo nyinyi mmeongea mambo ya amani wenyewe. Nyinyi ndio mmetambua shida na mmetoa suluhisho. Kamati yetu ya usalama ya Tiaty West Sub County leo iko Kerio Valley. Imeenda Kerio Valley kuhakikisha yale mambo yalifanyika huko juzi hataharibu amani. Kuhakikisha kwamba ule ugonjwa uliyoingia Kerio Valley hautafika hapa. Na ndio maana sisi tumefika hapa kuhakikisha kwamba tuongee na nyinyi, tujadiliane, tuelezane, tuelimishane kwamba tutaweka amani kwa sababu tumekuja ugenini kwa malisho. Na kwa vile tumekuja kutafuta malisho, yale malisho tu ndio tumekuja kufuata hapa tufate malisho na turudi kwetu nyumbani mvua zikirudi kwetu. Kutakuwa na shida ya maji kwa sababu hakutakuwa na mvua. Na unaona wakati hakuna maji wale wanachunga mifugo watatembea watahama sehemu zingine na sana sana ni mipaka ya Otugen, mipaka ya James na Samburu, Marakwet. Na hapo sasa ndio utapata wengi wale wanachunga ng'ombe na mbuzi wanakosana kwa sababu ya maybe nyasi na maji. Na hapo ndio utapata amani inakosekana. Na kwa sababu maybe hao watu wako na bunduki, wangetoa tu bunduki labda hao wa community wangechunga tu na maybe hii wangekaa bila bunduki labda kutungekana amani. Leo huu mkutano imeamua imekuwa ni uamuzi ya kwamba mambo ya wizi imeisha. Imeisha kutoka leo. Na watoto wetu wamekubali kwamba wataendelea kuchunga ng'ombe yao kwa amani. Na kila mtu ataenda kuchunga ng'ombe yake ile alipeleka kule mlimani, arudishe yale wale ng'ombe yake. Sio tu kuleta ya mtu. Na wamekubali ya kwamba mkora yule anapatikana. Wao wenyewe ndio wanapeana mkora kwa mikono yao, wamekubali kwa hapa. Wenyewe mpaka wameunda wanakamati wenye watashughulika na kupeana majina ama kuchapa. Hata wakiiba hata kama ni ng'ombe ya Mpokot mwenzao. Kwa hivyo hiyo ni kitu jambo la maana sana kama watu wameconfess wenyewe ya kwamba hatutaki hii kitu mbaya tena.